ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد صلى الله عليه وسلم صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم وتكرمني بنور الفهم وتوله لي مشكلات أفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب نويت التعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع وفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. اللهم نتوسل ببركة نبينا محمد سيد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين ونتوسل ببركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب نفعنا الله بهما آمين. Tunaendelea na fani yetu ya tasawuf, kitabu na swaifu diniya, ukurasa wa 24 hapo chini kidogo katikati hapo ha? Fa in kana la alimu, akiwa mwanazuoni, ma kaunihi la yamal wala yaalam wala yuallim, ndio ha? Ikiwa la yamal, hafanyi matendo yoyote ya kheri ya ibadati na anajua, wala yuallim wala hafundishi watu, yadu maelewa wala yaalam, wala yaalam wala hajui, yadu analingania ila shari kwenye shari, wala yaalam wala hajui, yadu ila shari analingania kwenye shari, wayaftahu lilaama, anafungulia watu wote, abwaba taawilat, milango ya taawili, wayaftahu na anafungua, lilaama kuwafungulia watu wote waliobakia, abwaba tawilati, warukhas na ruksa, wayulakinuhumul muhadiati, na anawafundisha wao, anawalakinia wao, almuhadiati mambo yenye ada yenye kuada, walhiyal na hila, allati hila ambazo, yakhrujuna biha watatoka pamoja na hila hizo pamoja na hila hizo, minal huquqi na haki, alati alaihim haki ambazo ziko juu yao, sawa, watawasaluna biha wataungana pamoja nazo, ila ahadhi hukuki nasi, pa kupelekea kuchukua haki za watu, sasa wanadhulumu sasa, sawa, watawasaluna biha watafika pamoja nazo, ila ahadhi hukuki nasi, mpaka kufikia kuchukua haki za watu, fahuwa shaitanu, mwanachuoni huo ni shaitani, maridu mwenye kutupiliwa mbali, wafajiru na mwovu, muanidu lillahi wa rasulihi, ni mwenye kumpinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, kalistaghalafahu shaitan, amemweka alifa shaitani, wajaalahu na amemfanya ni naiban anhu, ni msaidizi wake, kalistaghalafahu shaitan, ameshamfanya halifa mwanazuoni huyo kwa shaitani amemfanya ni khalifa wake mwanazuoni huyo, wajalahu naiban anhu, na amemfanya ni naibu wake, fil fitna, katika fitna, wallalala na upotevu, wal aghwa wal ighwa na upotevu, ndio nguvu walala ighwa wote upotevu, wa huwa inda Allahi min alladhina shabbahahum bil hamir wal kilab, wa huwa na mwana wasuoni huyo, inda Allahi mbele za Mwenyezi Mungu, min alladhina ni katika ambao, shabbahahum amewafananisha wao, bil hamir na punda, wal kilab na mambwa, fil khissati wal muhana katika utwevu na uduni, khisati utwevu, walmuhana na uduni, wa illa na kama sivyo, falhamiru punda, walkilabu khairu minhu ni wabora kuliko mwana wazuoni huyo, lianna alhamira walkilabu, kwa kwamba punda na mambwa, yasiruna ila alturab, watarejea siku ya mwisho, ndio watuambua kuntu turaba, ni hao wataambiwa kuwa ni mchanga, wanyama wote watakuwa michanga, wa huwa na yeye mwanadamu, yasiru ila na atarejea motoni, kwa hiyo bora wao wanaorejea kuwa ni mchanga ni bora hao kuliko wanaekwenda motoni, wanaelewa. Lakini qala Allahu taala mathalu alladhina humilu tawrat
mfano wale ambao wamebebeshwa Taurati, kubebeshwa maana yake ni kusomeshwa, wakaisoma wakaijua, tuelewana. Thuma lam yahmiluha, kisha wakuibeba hawakuichukua na kuitumia, kamathali lhimari, ni kama mfano wa punda tu, yahmilu asfara, punda anayebeba vitabu au madaftari, ayafanyaje alafu avifanyaje alafu? Sawa, biisa mathalu lkaumi alladhina kadhabu, uwe mbaya mfano wale ambao wamekadhibisha, biayati llah, aza Mwenyezi Mungu, wallahu, na Mwenyezi Mungu, la yahdi lkauma dhalimin, hawaongozi watu madhalimu, eh? Wakala taala, watilu alaihim, wasomee wao, naba alladhi, habari za wale ambao atainahu ayatina, tuliwapa aya zetu. Sawa, fansalakha minha, wakachoropoka miongoni mwao, faatbahu shaitan, akamfuata yeye shaitani, fakana minal ghawin, ikawa ni katika wenye kupotea. Watilu alaihim, wasomee naba alladhi, habari ya wale ambao atainahu ayatina, tuliwapa aya zetu, fansalakha minha, sawa, akachoropoka miongoni mwao, faatbahu shaitan, akamfuata shaitani, fakana minal ghawin, ikawa ni katika wenye kupotea. Ila kaulihi, famathaluhu, mfano wa huyo, kamathali lkalbi, ni kama mfano wa mbwa, intahamila alaihi, akibebeshwa mzigo mbwa, yalhathu, anatoa ulimi, au tatrukuhu, au ukimwacha, intahamila alaihi, ukimbebesha mzigo mbwa, yalhathu, atoa ulimi, ndo lilivyojibwa. Wa intatrukuhu, na ukimwacha, yalhathu, pia atoa ulimi. Wakana Umar Allahu anhu yakul, alikuwa Sayyidina Umar, Mwenyezi Mungu amwele radhi, akisema akhawafu maghafu alaikum akhawafu, linaogopesha zaidi, ma akhawafu alaikum, ambalo naliogopa juu yenu, munafikun, ni mnafiki. Meelewa vizuri, alimu bilisani, ni mjuzi wa ulimi, lakini vitendo hakuna. Akhawafu ma akhafu alaikum, linaloogopesha zaidi, ma ambalo akhafu alaikum, naliogopa juu yenu nyinyi, munafikun, ni mnafiki, alimun billisani, mjuzi wa ulimi, wakad yatamakan, na amemakinika, mithlu hadha alfajiru almunafiku, mfano wa huyu muovu aliyemnafiki, min ilmi alkitabi, amemakinika, anaweza kusoma Qur'an wa sunna na hadithi za Mtume. Fakunu balaun, itakuwa mtu ni balaa ala almuslimin, wa fitnatu, na ni fitna. Wa fi mithlihi, na katika mfano wa kumwelezea mtu huyu, kala alayhi salam, ana min ghairi dajali akhawafu alaykum, mimi Mtume, min ghairi dajali, kwa asiokuwa dajali, akhawafu alaykum, naogopea mno juu yenu, minad dajali, kuliko dajali mwenyewe. Kila pakasema wa madhaka, na ni nini hivyo, mbona tuelee, kala, au ni nani huo ni mkupa zaidi, kala ulama usui, wanawazuoni waovu. Manaelewa, lakini Mtume asemaje? Kala alayhi salam, ana min ghairi dajjali akhawafu alaykum, mimi kwa sokuwa dajjali akhawafu alaykum, namwogopea mno, namwogopea zaidi kwenu nyinyi. Mmenielewa lakini? Sawa. Qila wa ma dhaka, akaulizwa ni nani huyo mtu anayemwogopea zaidi asokuwa dajjali. Kala Mtume akajibu, ulama usu, wanawazuoni waovu. Angalia zama zetu, zama kama ni ovu, basi ni zama za watu waovu. Hauli Mungu wa siku hizi mbaya, na wanawazuoni wabaya. Watu wa siku zama hizi wabaya, walimu wa siku hizi wabaya, ni walimu wa igiza ni asemaye usigize ni afanyaye. Kwa nini? Wewe ni ulama warathatul anbiya, wanawazuoni mawarithi wa mitume, muwe na tabia nzuri, watu waige tabia zenu, waige matendo yenu. Mbona mwasema tu mtu afuate maneno asifuate vitendo? Kwa nini? Na vitendo vyenu pia vifuatwe. Kwa mashehe, waalimu,
jitahidini kuwa na tabia nzuri, ili Waislamu waumini mnaoongoza wafuate tabia zenu, waige tabia zenu, waige kuvaa kwenu, waige kula kwenu, waige kuoa kwenu, waige miamala yenu mnaoifanya. Tumeelewana? Lakini huo ndio mtakao mmepatia, vinginevyo mtaingia katika ulama uso. Mungu atunusuru. Wakad wasafa alayhi salam, amesifu mtu wa Mwenyezi Mungu unasa ni kuwasifu watu. Sawa, yakrauna al-Qur'an, wanaosoma Qur'ani, kama unzila, kama ilivyoteremshwa Qur'ani nzuri. Lakini wa annahu la yujawizu tarakihim, lakini Qur'ani hiyo haipetuki mitulinga yao, haipetuki hii mishipa yao yako. Wa annahum, na kwamba wao, yamrukuna, wanadotoa minali islami, wanadotoa katika Uislamu, kama yamruku saham, kama kinavyodotoa chembe minaramia kutokana na kuatiliwa. Kile chembe ukikiachia kugonga pale ni mara moja tu. Tuaelewana? Ndio wao wanaodotoa kwenye dini yao, ni kidogo tu wadotoa tu, wala ana habari. Lakini kwenye mabaya wamezama vizuri. Wa fil hadith, inna mathala almunafiq, akamfano wa mnafiki, alladhi yakrahu alquran, ambaye anasoma Qurani, kamathali rihani, kamfano wa rihani, rihuhu tayyib, harufu ya rihani ni nzuri, yanukia vizuri, watuamuhu umuru, lakini ladha yake ni chungu. Mungu atunusuru. Wanaelewa? Inna mathala almunafiki, mfano wa mnafiki, alladhi yakrahu alquran, ambaye ni mwalimu, ni shekhe, anasoma Qurani, kamathali rihani, mkamfano wa rihani, rihuhu tayyibun wa tuamuhu murru, harufu yake ni nzuri lakini ladha yake chungu. Mungu atunusuru na awasaidie ndugu zetu walioingia huko, awatoe biidhnillah kwa rehema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala yusabu adu, wala hapukali mbali baada hadha, baada huyu, anna man yaalamu ilma, ambaye anajua ilmu dhahiran, ni munafikun fajirun, wa alamatuhu, na alamake, ala yantafia bin ilmi wala yunfau bihi, ni kutonufaika kwa ilmu wala kuanufaisha wa ilmu, bali yadhuru bihi, bali anadhuru kwa hiyo ilmu nafsahu, kuidhuru nafsi yake, wa yadhuru bihi ghairahu, na anawadhuru kwa ilmu yake watu wengine. Mungu atunusuru. Mwanaelewa? Wabil jumla, faina alimu alamilu alilma, hakika mwanazuoni mwenye kuitumia ilmu, liibadillah, kuwatumikia, kuwafundisha waja Mungu, walfadhilul khair, yeye ni mbora, alkhairu mtu wa kheri, almuadduna, wenye kuhesabiwa, min warathatil anbiya, kwamba ni katika mawarithu wa mitume, Allahumma jalna minhum. Walalimu alladhi la yamal, na mwanazuoni ambaye hatumii, walakinahu yuallimu nnasa alkhaira, anawafundisha watu kheri, wali ilma, amruhu mukhtaru, jambo lake ni la hatari, wa huwa khairu, na yeye ni mbora bora, afadhali bikathiri, kwa wengi, min alimi shari, kuliko mwanazuoni yule wa shari. Sawa, shariri au shari? Shari. Yara alladhi, anaona yule ambaye, la yamalu, hatumii, wala yuallimu khairan, anaona ni kheri, wayaduna, analingania maadhalika ila shari, kwenye shari, bitaisiri asbabihi, kwa kufanya wepesi wepesi wa sababu zake, wafatiha abuabi, na kufungua milango yake. Fafaruku baina lulama, tofauti leo kati wanazuoni. Ameandika jalafu waktadi bi khairihim. Fafaruku ndiyo baina lulama, kati wanazuoni, waktadi bi khairihim, wasfu nasifu, watasifu sifu, bisifatihi, kwa sifa ya mwana wazuoni huyo, wasir, naenda ala sabilihi, juu ya mwenendo wake. Meelewa? Bado jawabu nini, natuyapata nini jawabu ya fe. Fafaruku baina lulama, tofauti kati ya wazuoni, waktadi bi khairihim, fuata khairi zao, watasifu bisifatihi, jisifu kwa sifa za wanawazuoni au mwanawazuoni, wasira ala sabili, nenda mwendo wake, fakuni minal muhta, takuni minal muhtadi, ndo jawabu ya fe, utakuwa ni katika wenye kuongoka. Wallahu yahdi man yasha,
na Mwenyezi Mungu anamuongoa anemtaka ila sirati mustaqim, kwenye njia iliyonyooka. Bibi twende. Thumma alam, kisha jua. Anna lil alimi la amil, ana mwana wazuoni anayetumia ilmu yake. Al amil bi ilmihi, al muaduna, wenye kuhisabiwa inda Allahi wa rasulihi. Min ulamai din, kwa ni katika wanazuoni wa dini. Wa ulamai al-akhir, na wanazuoni wa akhira. Wana alamatun wa amaratun, wana alama zote ni alama. Alama ni alama, amaratun ni alama. Tafaraka, ametofautiana bainahu wa baina al-alimul mukhlit, na kati ya mwanazuoni mwenye kuchanganya mambo. Tafaraka, ametofautiana bainahu, kati yake wa baina al-alimul mukhlit, na kati ya mwanazuoni mwenye kuchanganya. Al-muaduna, wenye kuhesabiwa inda Allahi wa rasulihi. Min ulamai lisani, miongoni mwa wanazuoni wa ulimi. Al-muttabaina, wenye kufuata. Al-hawa, wenye kufuata matamanio ya nafsi. Almuathirina dunia, wenye kuitanguliza mbele dunia. Ala lukuba, kuliko akhira. Almuathirina dunia, wenye kuitanguliza mbele dunia. Ala lukuba, kuliko akhira. Faina amalamati alimil, katika miongoni mwa alama za mwanazuoni. Almuaduna, huyo anayehesabiwa. Min ulamai al-akhira, an yakuna mutawadhi'a, katika alama za mwanazuoni ambaye hesabiwa ni mwanazuoni wa akhira. An yakuna mutawadhi'a, tuko pamoja lakini walimu, awe ni mwenye kunyenyekea. Khaifan, mwenye kuogopa, aogopa akhira, amaogopa Mungu. Wajilan, muoga. Mushfikan, sawa, mwenye huruma. Min khashyatillah, kutokana na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Zahidan fi dunia, ni mwenye kuipa nyongo dunia. Kani am biliasiri, ni mwenye kukinai na kichache. Kani am biliasiri, mwenye kukinai na kichache. Sawa, minha, katika hiyo dunia. Mumfika lilfadhili, ni mwenye kukitoa kilichomzidi. Mumfika lilfadhili, ni mwenye kukitoa kilichomzidi. Sawa, minha anhajatihi, kukiepusha na uhitaji wake. Yeye akihitaji lakini akitoa madam kimemzidi. Sawa, mima fi yadi, miongoni mwa vitu viko mkononi mwake. Nasiha, ni mwenye kunasihi. Liibadillahi, kuwa nasihi waja wa Mwenyezi Mungu. Shafika na alaihi, ni mwenye kuwahurumia, wenye kuwafanyia upole. Rahiman bihi, mwenye kuwahurumia. Amiran bil marufi, ni mwenye kuamrisha wema. Nahiyana anil munkari, mwenye kukataza munkari. Muswari am fil khairati, musari ha? Sindiwa? Mwenye kufu, musari am fil khairati, mwenye kuendea haraka haraka katika khairi. Mulazimam lili ibadati, mwenye kulazimiana na ibada. Sawa, dalan ala lkhairi, mwenye kuelekeza khairi. Dalan, mwenye kudulisha. Ala lkhairi, juu ya khairi eh? Sawa, tuelewana. Da'iyan ila al-huda, mwenye kulingania uongofu. Da'sumti, mwenye kunyamaza. Sawa, walmuadda watuada, ndio watuada. Da'sumti watuada, mwenye kunyamaza kimya. Watuada na utuvu. Wawakarin, sawa, na upole, ndio utulivu tu. Wasakinatin, maelewa, na utulivu au ukimya. Husnul akhlaqi, mzuri wa tabia. Wattasa'a sadru, kimekunduka kifua chake. Wattasa'a sadru, kimekunduka kifua chake. Maelewa amerikaje lafu? Layinul janib, ni mlaini wa janib. Janibu zake ziko laini, hana rombaya. Mahfudhul janahi, mwenye kuinamisha bawa. Lilmu'mini, na kuwaiminishia waumini. Maakila saa, haa bwana karibuni, haa jamani karibuni, vipi jamani, bawa kali na miso kifua kikombele, ndiyo, mwasemaji nye. Tuelewana, mahafudhu ljana, mwenye kuinamisha mbawa lilmumina, kuwainamisha wanumini. La mutakabira, si mwenye kutakabari. Wala mutajabara, mutajabira, wala si mwenye kutakabari. Wala tuami amfinas, wala si mwenye kutumai kwa watu. Wala harisan ala dunia, wala si mwenye kupupia kuipupia dunia. Wala muathira la, wala si mwenye kuitangaza yo dunia. Ala akhira kuliko akhira. Wala jami alil mali, wala si mwenye kukusanya mali. Wala amani allahu,
wala si mwenye kuizulia mala an haqihi, wala faddan, wala sio fidhuli, wala khalifan, wala si msusuavu wa moyo, wala ashan, ndio wala si wala mumaria, wala si mwenye kufanya kubishana, wala mujadila, si mwenye kujadiliana sana mijadala, wala muhami mukhami mukhasima, si mwenye kupenda kugombana, wala kasia, wala si msusuavu wa moyo, wala sayi al akhlaq, wala si muovu wa tabia, wala dhika sadiri, wala si mfinyo wa kifua, wala mudahinan, wala si mwenye kudangana, sawa, wala mukhadia, wala si mwenye kufanya hadaa, wala asha aghasha, si mwenye kufanya ghush, ghiana ile, wala mukaddima lil aghniyai ala alfukara, wala si mwenye kuwatanguliza matajiri kuliko mafakiri, wala mukaddima lil aghniyai ala alfukara, wala mutaraddidan ila salatin, wala si mwenye kuzingazinga kwa viongozi, wala sakitan ala linkari alaihim, wala si mwenye kunyamaza juu ya kuwakanusha, maal kudrat pamoja na kuweza, wala muhibbal liljahi walmali, wala si mwenye kupenda vyeo wala mali, walwilayati na wilaya hizi vitawala, kutawala tawala, umeelewa, vyeo vyeo, ukubwa ukubwa, hapendi vitu hivyo, bali yakunu anakuwa yeye ni kari halidhalika kullihi, ni mwenye kuyachukia hayo yote La yadkhulu fi shay'in minhu, haingii katika kitu miongoni mwa vitu hivyo, wala yulabisu, wala avani na vitu namna hiyo, ila min hajatin au dharura, au ila kwa kutokana na haja au dharura. Twende tuachapo, inshallah mimi pia nimekatika na